at me now. Under your wings, cover me within your mighty hand. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still and know you are God. Find rest, my soul. Find rest, my soul. In Christ alone. Christ alone. Know his power. Know his power. In quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Be still and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still and know that I am the God singer. Kwa majina mimi ni Joseph Koko Odinga, kitinda mimba ya mama. Siku ya leo ndio tunaenda kumtoa mama kule mochari, tumlete hapa nyumbani. Tumehuzunika, lakini yote tumewachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anajua kila kitu. Asante sana. Agnes Odinga alikuwa kama mama yangu, alikuwa ananipa na kusaidia, alikuwa ananipa kila kitu. Yeye alikuwa basi tunashukuru Mungu kwa sababu tumeona siku ambayo amepatilisha ya jana, tulifanya ya jana
na siku ya leo ajenda yake sisi wote tunaijua. Mungu tupeseme amen. Amen. Ah, nataka tuende tufutushe mtumishi kwa pomo na kwa nyumba yake. Aitarishi wewe na familia, aitarishi wewe na kanisa. Tumeingia sasa kwa kikombe moja ambacho sisi wote tunaenda kukunywa. Sina muda hiyo. Kwa sababu mimi nimetoka kwangu kwa nyumba yangu peke yangu. Labu tumetoka na mawazo mengine ambayo itaweza kuleta shida sisi hatujui. Nataka niruhusu kabla tukaomba kwa sababu nataka tuombe alafu tutoke. Nataka niruhusu tu mzee Odinga umeona kwa mrembe. Mahole ya hema sayo. Mahole ya hema ya kubwa. Mjambo tena. Mjambo. Kwa kweli nimeanza kushtuka. Siku dhani kanisa niweza kuja ni niwe nyuma yao waniongoze kwa kipindi hii. Ah, kweli mnakupenda. Mbarikiwe. Amen. Mbarikiwe tena. Amen. Mungu akujalie niende kuleta mwenzangu ambayo Mungu alimchukua. Asante kwa yote Mungu alifanya. Mungu asifiwe. Amen. Mtumishi wetu wa kanisa na mshiriki wetu wa kanisa kwa utaratibu wa kanisa letu na marafiki. Mungu asifiwe sana. Amen. Nataka nirutia ya kwamba kweka meni ndio wanaenda kuchukua chenesa wakitoa mahali takitari wanafanyia kasi wakiweka kwa mesa tukiombea. Hapa hakuna shita na hapa hakuna complain. Kwa sababu tulikuwa na Agnes kama kweka meni. Tulikula na Odinga baba hatu yuko hai kama kuweka mimi. Chikareka hiyo. Kuweka mimi wako tijani. Nini ndo matatangulia kuingia hata kwa kari. Na mitakuwa tupa moche na nini karibu karibu. Kwanzia leo mpaka kesho, saa 12 mitakuwa mimetoka kwa poma ya kuweka mimi kama mimefanya kasi kama kuweka mimi. Hapo ni mimalisa. Wa mama, kanyi nini? Uimbe. Alafu Jumapili mimi shiruni nitaenda kusimama kwa kanisa kama mchungaji. Lakini hapa sasa kila mchungaji hapa amefika hapa atatuanga kasi. Hiyo ndio heshima ya kanisa. Mungu asifiwe sana. Amen. Nataka sasa niulize. Nilisema nipate kitu kwa mzee. Kwa sababu mimi nitaweza kujibu na labda mimi niko na mtaki mwingine. Sasa kanisa tukitoka huko na msafara kani ambayo itakuwa imebeba chenesa na wale ambao watakuwa ndani ya kari na familia na kanisa na kwaya tutafika hapa na kari kabla hajafunguliwa tutaomba hapo. Kushika kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu salama salama rohoni salama ni salama kwa maana nataka mjisikie mko salama ndani ya roho yenu. Mzee Odinga, tusimame. It is a hard not to crack, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kuacha Yesu Kristo, tunakuja mikononi mwako atauya leo. Tunakuja na shukrani tele tele kwa vile wewe ni mwema, wewe ni mkarimu, wewe ni mtu mwema. Umesimama pamoja na hii familia tangu ukatue mama kutoka kwa familia hii. Baba tunakushukuru kwa kazi zote mama alifanya hapa duniani. Tunakushukuru kwa familia ulipatia mama hapa duniani. Tunakushukuru hata kwa kanisa mama amewacha nyuma. Sifa na utukufu zikurudie kwa maana wewe ni Ebenesa. Asante Mungu wangu, imefika wakati tunataka kwenda kuchukua mwili wa mama kutoka nyumba ya wafu kurudisha hapa nyumbani. Baba pahali atalala na kesho yake baba atakuwa kwa safari ya kukuja kwako. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba ukatulize kila tukitoka hapa. Baba ataingia kwa hii gari KCE na wale wa karibu na yeye na wale ambao wataenda kwa hasi tukifika huko wataingia kwa KCE, alafu gari ya Winfrey itabeba familia ifate, alafu pick up. Kanisa mtaingia kwa basi la Friends
Basi la Friends kanisa itafuta hiyo pickup. Familia na wengine wamebaki na ajira. Wakamtia katika sanduku huko Misri. Bwana abariki.
Basi ndio sehemu ya kwanza kwa Mkristo akikufa ama yule hata mpato atakuwa Mkristo, hiyo ndio sehemu ya kwanza kwa Mkristo. Na imefanyika mama Agnes akiwa hapa kwa imani, Mungu asifiwe sana. Amen. Na alipofika vita akabimaliza. Hiyo ni kitu cha pili, mlango wa 4 mstari wa 7. Alipofika vita akiwa hai amemaliza. Ameletwa hapa, ameoshwa, amevalishwa, amelotwa kwa kanisa. Mwenyezi Mungu Baba yetu mbinguni, nakushukuru Baba kwa hiyo sehemu ambayo Baba ulitenda. Tangu Baba uchukue moyo wa mtumishi, tulikuachia moyo mkononi mwako. Na mwili Baba yetu tukaleta hapa tukaweka hapa. Mungu wetu mbinguni, Baba alipiga vita wakati alikuwa hai, na alikuwa anapiga vita Baba mbinguni akitoka kwa nyumba yake na kwa boma yake. Alisaidia kuona zote za kanisa, kuona zote za familia. Siku ya leo Papa Mungu amefarishwa, ameoshwa, amewekewa tawa na amewekwa kwa sandaku. Na tumekuta kumchukua Baba yetu mbinguni, wa mbinguni, familia na kanisa, na majirani Papa tumekuta Papa kumchukua kumrudisha kwa boma lake. Ile Papa kasi yake ikiendelea atakuwa kwa boma yake. Mpaka siku ambapo Papa Mungu mwili wake utafika kwa utamu. Safari Papa nakuachia nikijua kwamba tutaanza pamoja na wewe, tutafika pamoja na wewe. Naomba nikiamini katika jina la Yesu. Amen. Kitu ni kwamba sasa tutafunua ya tangazo hili na jamaa ni shukrani kwa picha. Sinaonekana kiasi hivyo. Ite.
Nisi
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wetu, tunakushukuru, tunakuinua. Ulijua siku hii na ukaipanga ikawa jinsi ilivyo. Nilikuwa ni mapenzi yako. Baba, wacha mapenzi yako yakatendeke na yetu yakavunjike. Tunakushukuru kwa safari ambayo tumekuwa nayo kutoka moja hadi mahali hapa. Mungu wa amani, utatuongoza, utatulinda kwa kila sehemu ambayo tutapitia. Tunataka ingiza mama katika nyumba ambao waliishi na mmewe na watoto na wajukuu. Nyumba ambayo inakaa katika hali ya kuharibika. Nyumba ambayo yenye shida, magonjwa, njaa, kutamani. Ndio mama amewacha. Mama ameingia katika nyumba ambayo haikujengwa na mkono wa mwanadamu. Mungu wa amani, katika safari yako utamuongoza, utamlinda hadi atakapochukua kiti chake cha enzi. Na wale ambao wamesalia katika boma hili, Mungu wa amani, simama nao, wasiangalie nyuma bali waangalie mbele. Baba, tutakumbuka ya kuwa makao yetu yalibomolewa na tukahamishwa. Pale ambapo tulitokea tulikutana na mauti. Mauti inatungoja, imeingia katika manyumbani mwetu, ikapitia kwa Manisa, ikapitia kwa Mjango, na tunahitaji wa mama wenye ustadi wa juu ambao wanajua kuomboleza, wakawafunze watani ya boma hili namna ya kulia wakati huu. Na ni kwa Yesu Kristo ninaomba. Para mi entendido, si está.
siku ya leo kwa hapa. Ninashukuru mmenitupatia nafasi kama kanisa katika kiti cha juu katika ibada hii. Baba mfalme wa amani, tunakuita uweze kusaidia familia hii. Ukawasimamishe Yesu, ukawatetee. Mfalme wa amani, ukatangulie wanapokufuata. Asante kwa safari njema umetupa kutoka mochari, wewe ni Mungu. Asante tunapoelewana Yesu tunakuita. Tenda sifa ni zako. Karibu ndani ya boma hili. Na katika jina la Yesu Kristo tunaomba kwa amani. Asiwe anga mwina. Ya da. Hiyo, ya. Ya, sogeshea familia hapa. Kanisa tafadhali. Kanisa la marafiki ni hapa. Kisha familia tumeiwekea hapa viti hivi ambavyo. Wale wapendwa ambao wamebaki mbali pia tuwaalike huku katika ibada tafadhali. Familia pata nafasi hapo. Itakuwa vizuri sana. Pia mzee na familia nzuri hapo. Patia kanisa na pasi mbili ya kufanya ibada. Tunaomba wote ambao wako nyumbani. Mungu amekuwa mwaminifu juu ya maisha yetu, na kabla hatujaendelea kufanyika katika mji huu wakati huu. Na Yesu utasema tuko tayari kujifanya chinzi ulivyopanga. Kwa hivyo Baba, tunakualika uwe pamoja nasi. Uanze nasi Yesu, utembee pamoja nasi. Hata kunena kwetu Baba, uwe pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu Yesu wangu, maana unastahili. Maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Maana tukiitapo Baba umeitika. Kwa hivyo Baba, itika katika mji huu. Itika katika ibada hii. Itika kwa wanenaji wote katika mji huu. Asante Mungu wangu, maana utatenda. Baba uinitiwe na upewe sifa. Na ni katika pendo safi la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Asante. Wafariji. Tutapata neno letu ya siku ya leo. Nitasoma kutoka kitabu cha Timotheo wa pili, mlango ni wa 4 mstari wa 7 na 8. Inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambaye Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Nitaongeza kitabu kutoka Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza. Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo, ningewaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Na neno libarikiwe. Mhubiri wetu, karibu. Ni mshiriki wa mitoto monthly meeting. Mama Agnes. Nilipotoka Nairobi 2009, nilipata Mama Agnes kama yuko hapa mitoto, na alikuwa na hudumu kama mlinzi wa Jango Village Meeting, sindio? Mama alihudumu
Mimi nikakuja 2011 wakafanya uchaguzi 2012 na wakanipa uhubiri wa village meeting ya mitoto. Wakati ilikuwa inafika wakati wa revival kutembelea washirika hawa, wengi hapa Chango walikuwa wasichana tupukisi tu. Anasema mama, nzikunyala kukenda sinyala dae. Kamuambia, lakini tuambie ni nyumba gani ambazo unataka kukienda, tunaenda na special purpose. Ilikuwa anapika vita, si alikuwa anaenda mwendo. Vitabu vingine kwa Biblia vinasema nilipokimbia mbio na nikamaliza mwendo wa mbio vile nilikuwa nakimbia. Hiki kinasema nimepika vita na vita hivi nimemaliza, nataji na ngoja niwekwe. Mama Agnes kwa nafasi yake alipika vita, yeye ndio anajua. Nasikia anakuanga na faili huko, na hata tuko Mwenyezi Mungu yuko na faili, sijui ni kitabu, sijui ni faili, na faili kama ni makaratasi sisi meja, lakini kila mmoja yuko na malaika wake. Tumefungua akaunti zetu huko kwa Mwenyezi Mungu, na akaunti ya kila mmoja, unapotenda nzuri inaenda hapo, unapotenda mabaya inaenda hapo, unaposamehe mtu inaenda hapo, unapokataa kusamehe unasema tutasameheania mbinguni, mbinguni wanasamehe nanga huko. Mama Agnes tutampata, tumwambie mama nilikukosea nisamehe. Ilia mama amemaliza mwendo wake, amelinda imani yake, na wakati siku ilifika Mungu amemuita nyumbani. Huko nyumbani wanatuambia tuko na makao mengi. Nyumba ya mama ilikuwa imekwisha. Na sisi nyumba zetu tunazijenga namna gani? Tulikuwa na mhubiri mwingine pale. Akatuambia kasoro. Akasema tajiri mmoja alikufa, na kila mtu yuko na malaika. Malaika wake wakaenda wakakutana naye huko mbinguni. Wakamwambia, "Oh, umefika." Akasema, "Ndio, nimefika. Bas, nipeleke kwa nyumba yangu niende nikapumzike." Malaika wakamwambia, "Kuja twende." Wale ambao wamekaa hapo Nairobi, hata hapa tuko na vijiji na tujiji, na huko Nairobi tuko na Mathare, tuko na Kariobangi, tuko na Dandora, tuko na Kibera kule kwa Odinga, Odinga huko. Jenga nyumba yetu huko juu mbinguni, yani kwa hali na mali ile Mungu amekupatia. Kama ni zaka, toa vizuri. Mama Agnes alikuwa anatoa. Kama ni sadaka, mama Agnes alikuwa anatoa. Tukienda kwa rande, mama Agnes alikuwa anatoa. Tuki umeshindaji. Mzee, tumekuletea katika tika ndege, siku hizi ndege inatoka hapa. Safari ni 8,800 peke yake. Mnakata tu kitu na unamwambia, "Mzee, kesho chukua kipande yako uende saa 1:30 ikupate hapa kiwanja ndege. Panda hiyo ndege utapata kama nimekungoja Wilson Airport." Yaani ili kusoko ukaeko tu na yeye, umtoe from one place to another, uchekeko na yeye, umpatieko Sunday best, yani kama kachakula kana ambapo, ama umpeleke out, umpeleke crocodile, sijui wanaitanga wapi, aenda aoneko tu crocodiles. Mtapie akaambia mama na watoto, wasichana wawili, akasema, "Nyinyi endeni, mimi nitakuja saa ile nimemaliza kufanya kazi." Salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, rohoni ni salama rohoni mwangu. Rohoni ni salama.
Agnes, we miss you. Kwa mlezi mwema, utakuwa rafiki wa karibu, utakuwa mfariji mwema, na jina lako litaendelea kutukuzwa. Asante Mungu wangu kwa maana utatenda. Mzee Odinga pamoja na familia tunaweka mikononi mwako. Tunajua hakuna lolote lile ambalo linaweza kukushinda. Kwa maana wewe unapotangulia nasi tukufuate, utatupeleka pahali. Neema zako na baraka zako sikae pamoja na kila mmoja ambaye amesikia hili neno la siku ya leo. Sifa na utukufu zikurudie, kwa maana wewe ni Ebeneza. Kaa pamoja nasi tunapoendelea na kazi zingine, na kwa hizo kazi zote tunajua wewe unatenda ndani yetu, na jina lako tutaendelea kutukuzwa. Asante kwa hayo yote, kwa maana utatenda. Tunaomba kupitia kwa jina safi la mwanao Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Ni mlama yangu. Mimi nikija hapa 2000, mama huyu aliweza kunikaribisha baba yenu pamoja na ndugu yangu Odinga, wakanitoa huko Malakoli, wakanileta hapa, wakanikafikia shamba, nikapata shamba. Odinga kanisaidia kujenga hiyo nyumba pamoja na mama. Wakati nilikuja hapa, mama aliweka chai kwa thamosi. Thamosi hikuwa na kosa, nikienda atinikuja saa ngapi mpaka aende kuleta chai, nikunywe chai tena. Kwa niaba ya my siblings, I just want to thank you all for coming to cry with us. We all loved our mom so dearly, and it is deeply hurting that she has left us. But we have since accepted that, and we really just want to say that thank you for coming to share this pain with us. And for all the mothers that are here today, tomorrow is Mother's Day, and I just want us all to say Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Okay, thank you so much. To a kweli kuja kukushika mkubo, kukufunga mkanda. Tumeumia, tumesikia uchungu wa kupotea kwa mama. Lakini mambo yote, waje tuachie Mungu. Ametenda yake. Asante, lakini anipe nguvu. Amen. Maombi tena tanisaidia. Amen. Asante sana. Baba. Na baba yenu angali hapo. For him to add more days, hours, years, itakuwa nyinyi. Because right now mnamweka vile vifaranga, vile kuku huwa anafanya nini? Anaweka vifaranga kwa mapawa. Bwana yeta yetu yakapiekwe, tuko pamoja na wewe. Yearly meeting, najua wako unjiani watakuja. Kwa hivyo, take heart. Nikimaliza kazi ya maisha ni mwangu, nitaacha dunia kwa salama. Nitamjua Mwokozi nikifika huko juu, atanikaribisha kwa furaha. Kwa makofu mikononi mwake, mule mbinguni nitamshangilia Mwokozi, nikimwona Yesu uso kwa uso. Amestahili sifa aliye mkombozi, amenipa neema na upendo. Nitamjua kwa makovu mikononi mwake, niashiria niende pale. Nitafurahi nao nitakapoingia, bali mwanzo ni Mwokozi ni mwone. Yesu nitamjua. Nitavikwa mavazi meupe, sitaona jua. Nitamjua.
Bye bye, Agnes. It's a wonderful mama is coming here. I hope so much that I will be so in the talk of us. Then when you become a teacher, I will be in the honor of the so many people in the foundation. Okay, so we're going to be here from the home. I'm asking us to inform Mama Moja Mkarimi San for his year in foundation for the teacher yet. We're going to be in protesa, family in the protesa, and he said in the protesa, after my journey of the protesa. Kwanza ni msana ni mpotesa. Kwa hivyo Mama Agnes hapo na maneno mawili matatu. Mama Agnes amekuwa mgonjwa, lakini malipo ya kanisa anakumanisha inafika kila wasiwasi. Mahindi, marakwe, saka, kila kitu, tache, analeta. Lakini hapo chini. Kwa hivyo sisi wa mama, wase, tuike mfano kama Mama Agnes. Mama Agnes ni mmoja wetu. Tuna naona mmoja wetu, nina mchukua nafasi. Yako mbele ni Yesu Mungu, Mama Agnes yako. Kwa hivyo ni mahondi hili poma, vijana wa msepo tira. Mungu wetu uwa pamoja nasi. Saidi haa yote tunaombea wala ambao umefiwa, baba washike mkono, baba wanajua ya kwamba wewe ndio Mungu wao. Baba wetu hata chakula imekuwa karibu, baba wetu utakase na kubariki. Naomba kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Kusimama tu mahali tuliopo ili tuwakaribishe wapendwa wanapokuja kukaa. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Asante kwa kazi hiyo ya kwamba kwa heshima ambayo umekupatia katika mji huu. Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Mambani salama, nikiitwawe ni hukumu. Simama, ndiye mambani salama. Ndiye mambani salama. Ijayangwe ni iwe ndefu, yeye unipa wokovu. Mawimbi Yesu mimi nasimama kweli ndiye mwamba. Asifiwe. Nataka hapo tuna katasi ya kuandika. Simu yetu inatoka katika kitabu Biblia takatifu. Timothy wa pili mlango ni wa 4. Waangalia mstari wa 7. Ameandika hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya
haki ambayo Bwana mhukumu mwenyewe haki atanipa siku ile, wala si mimi tu bali na watu wote pia waliopata kufufuliwa kwake. Na hakika Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni tunasema Baba na asante. Kila mmoja Baba yetu mbinguni kama yuko hai anapiga vita vyake. Na wewe ndio unapema hiyo vita. Jinsi anavyopiga. Ndio sababu Baba mbinguni tuko hapa. Mmoja wetu ambaye Baba Agnes Odinga alipiga vita akiwa hai, alipiga vita huku na huku na hata ndani ya kanisa akatenda kazi yake. Tumekuja hapa wetu wa mbinguni tunakuomba Baba tutangulie mbele kwa hii program ya siku ya leo. Tunajua kwamba Baba mbinguni wengi wametoka mbalimbali kukuta kuona hii vita vya Agnes bila alipika. Wacha Baba mbinguni utubariki kila mmoja wanapoingia katika pomo hili. Mungu wetu program Baba tutengeneza kama binadamu. Lakini na imani ya kwamba Baba mbinguni tuliombea. Roho wako Baba mbinguni atuongoze. Naomba nikiamini katika kina la Yesu. Alai wosi bamena nga lezingo wocha wosi ndabu miguru miguru uyanza kudu ngayao miguru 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 bikara hara jingero sibosi nyoyo jago ji sangara bizo minaye somene miguro Hango anokizo ni ya wana sae na mwomulombi wetu na wama kuhulamu wakakenda kutula yale na chimbe nukuza kuduka hano kuhana hano lisara liveri kiligare kubatiza na olu umali kuzia ale masare ata numuola ilana alakobo wala abai kukivara kini kuni nombereli na kuza kutarele na kuliba hani wakutamani kubere kuri bandi babe no bobye ibukumana mukibara kintu kubabageni na kubere kono kendo kujiza wadada wela gopaka uvale anu muri kubara urabite na hasi kunangwa urarangwe nikisiri bakuje mbwani huniko haleluya sante kubere wa ni msichana wangu na nimekuja kushuhudia kusindikiza kwake. So, tunaomea mama mbaba mzazi na wengine wote kijana wake kijana wangu aliyeachwa, tunawatakia mema. Mungu awatende mazuri na wawachilie
Agnes aende na tutakutana siku moja. Sande kuza kukomba umugole. Wosi ya mtuli, nisali ingi nikizi ya mtuli mungu. Nenya wafuna mibosi, nisi ingi, nisi kumbi kukumbi. Wafuna mibosi. Imba wimbo kikaribisha wafuna mi. Balisha. Yomambia mikira yabo abarobore wewe idara dinifu Yerusalemi ya yemaka utula mwikulu Yeso yizomini kumita nangwa kezi ya lunga nduranga ibandia nende ya umukagi wabafuna ni umwana ubuzi uyu umunabizara wange mwana Yesu atiziwe ndakaboye ndinanga ekenene ne chekoteba mukubike muri sala isala yo yikokonya nokoko hisinguru mwami abagashi bose amina Odinga pamoja na watoto wake ambao ni basi arawange na ndugana Yusuf kwa ujumla na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Amjambo tena. Mimi hakika nimepoteza kwa sababu nimepoteza mjomba ambaye alikuwa mtu wa maana kwa maisha yangu nikiwa shuleni. Nimekuwa pale Eldoret wakati mwingine nikaja kutembelea mama, nimeishi na mama kwa hii boma. Nimejua alikuwa mama ambaye alikuwa mama mkarimu, mama ambaye anajua kukaribisha wageni, mama ambaye anafurahi kila wakati, mama ambaye ako na mafunzo kwa watoto ambao wanaendelea kukua ambao wanahitaji msaada wa wazazi. Na kwa sababu mimi nilipatikana kwa familia ambayo nilipoteza wazazi mapema, mama alinipa ushauri mkubwa na nampongeza. Nasema mahali ameenda Mungu amfungulie njia, wakati mwingine tutaonana. Na kwa mjomba nasema Mungu akurudishie, Mungu akupe afya, Mungu akupe amani ambayo mama amekuachia
ili uzidi kungoja waasi awange pamoja na jamii yote ambao mama amekuachia. Asifiwe tena. Nangu ni moja, mengi yamesemwa, sitaki kurudia. Mama alikuwa zaidi ya mama, na mama alikuwa zaidi ya mama, alisaidia kwa mambo mengi. Ile ni jambo naweza nikasema, mama, rest in peace. Yetu na wote ambao tunalia, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Onzere Mary. Agnes ni shangazi wangu mpendwa, na ninaelewa kila mmoja wakati tarumbeta italia kwa wakati wako utaitika na utaenda. Auntie, may your soul rest in eternal peace. Shangazi Odinga, may our almighty God give you all the comfort and the strength that you need. God bless you. I think Bwana asifiwe. Bwana izomini. Mbona mnataka kukasirika na vile anti ni mtu wa furaha? Hebu kila mtu asmile salamu za anti. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni kwa hakika naweza sema ni huzuni kwa kumpoteza anti mpendwa. Nilikuwa nampenda anti sana. Nimewahi kaa naye. Nimekaa nao kazi ni vizuri. Sasa kuona anti ameenda najua. She's just resting in peace. Nawe anko pia Mungu akutie nguvu. Mama anapumzika, usikuwe na wasiwasi. Aliteseka kimwili, lakini naona sasa she's just resting in peace. Cousins, Mungu awatie nguvu, Mungu awatende mema. Kipo kipo, tutapana na mama tukifanya mazuri. Kwa majina ni Emily Mbwenya. Nipuka na Joros. Na Vikoros. Na Vashara Wange. Na Vasenge. Mbora mbende muno, mbende kandi. Mzimbe eno uwele kusenge, nitali, nigitibara, nasaye la koromba kuliguru nilo wanama na kowekuza abageni. Nizijiku liyako he, na ama na ligari, la kuha kumenikule, kandi kumyitu liza, nasaye mwene la ama na chala akora. Senge, lali senge wangu. Senge alonda baba alikabaga. Nada mwaniga niya senge. Obwari, nabiko wosi, mchenda mnita yeso, mlenda wosi. Mwende kani. Senge la kundanga na lecheri koso. Mwiko wosi, mwodi, jenza la kosi kutela. Ano kwa wakakeji. Lako kegi na sala wakasi. Kuyeta ni ninja kushena kakeji. Suwe tena. Mazibao ya friends na watu wote ambao wamekuja kusaidia mazishi ya shangazi yangu. Na salimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi nawezi kusema pole kwa boma ya shangazi, mume wake na kazini zangu. Mungu wa amani atawalinda, atawaongoja. Mimi nawezi kusema shangazi alikuwa mzuri, alikuwa na msaada. Saile tulikuanga na upumbufu wetu. Yeye shangazi alikuwa anatuinua. So tutamiss, lakini najua shangazi alikuwa amejua Mungu, tutakutana naye siku moja. Mimi kwa majina naitwa Mary Misango. Jamii na marafiki wote, hamjamboni. Mimi kwangu ni huzuni mkuu, maana kila wakati kidogo tu tulipatana na aunt alikuwa na great advice kwangu na kwa familia. Ninahuzunika nitakosa hilo, lakini Mungu wa neema atatupa jawabu. Kwa wale wote mmenisikiliza, mbarikiwe. Asanteni. Kwa majina ni Timothy Ayego Lusa. Na wale wote wenye mekuja kutusaidia matanga ya Andi, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mbona sauti iko chini? Tupelisheni bendera ya Mungu. Halo, halo. Kitu ya kwanza, mimi naweza sema senge ni kama wawote.
Kuna wakati fulani njaa ilikuwa huko nyumbani ya Sawalara. Sijui kama mnaikumbuka. Kitu ya kwanza niliongea na Sendeko simu nikamwambia, "Sendu, unaweza niwekea gunia 10 ya mahindi?" Naye sema, "Wewe kuja tu kuja iko mahindi." Mara hiyo hiyo nimebeba hapa tena kanisindikisha kaniweka hapa. Tangia. Sikuni. Ni uzuni ya ango, Mungu akulinde na jamii. Ni hayo machache katika jina safi la mkombozi wetu. Ndebe ya balina, niwe ilugana, ligosi. Na bipa mwosi, ibazi kwa mwole, mwembe mwosi. Mwembe kanti. Ndinda kusanda na sae, uwe mwoyo. Uliji nzeniwe kuduki daka yenu kuza wakole miyenzi jogoreka mula mwama mbenu ulanzi kwa la mwosi mduchi chikila kula upengine kwa hiku naeda nazi duka yenu ilombi ugasu waweho sangali waweho chikutanga kusabiri mla yetu au mla dekele ala mla yetu mnene mlawo mini ku wanda wani kwa kuwasabili juga nila wasabili wanolizi mburu watange kwa waho wakole miinzi ya abi uibari wakole ya kabili kutika na mwana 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 yine wanda wosu wali ili kwa hivyo wawelobi wakuse wosu atika mwana kana hivyo wani kumbeke mwisara nisata kumudili la ayenziri miyenzi jibandi wali wakore ma sala kande wandu wosi awandu ujihano kumzea yengo ntumimba nyinzi gasisi nore minembe jibe yo awana wange nasawa wali hindi abigo libidiango awahoo gili wajenziri miyenzi jibayenda mnayo yetu atake kumaho zindu yemanda vishiga wananga Simon Odinga nasa mugasi bali na vange bosi vamikaye mtaverera ku ndaye mwe atimwe ndaye mwe atimwe mwenyo wemika Kumyoyo jinyu hajirika Sa Mulidara yomu yandu Mulidara yomu nende Mukomenyo pimika Sande muno Nzikulita na mbatu mungu muhoze hizi Na kunyuziki nukia kubena anga kito chikita Nesayu manyo mbogoye Nizyoni zinguru zinyende zine zine Zeku tanyaradabe Nesaya mbeke haraihe Namgase. Bosi na majirani. Sasa namsalimu katika jina la Yesu. Majambo wote. Majambo tena. Kwa majina mimi naitwa Timothy Kisibuli. Mimi na kama Pera. Odinga ni ndugu yangu mkubwa. Bwana asifiwe. Odinga wakati nilikuja hapa 2000. Mama Agnes aliweza kunishughulikia nikapata shamba pamoja na Odinga. Wakazo, kwa kamili ya kwa, wakazo kuwana ya kwama, nimejenga nyumba. Wakanisaidia kujenga nyumba, hata wakalipa mbao, ya kuweka, ya kutengeneza milango. Bwana asifiwe. Sina ule ulikuwa ushirika mzuri. Kwa hivyo, kwa kutoka kwa mlamaa kwangu kweli kwa na uzuri. Tuliongea naye, alinipigia simu saa tano. Saa tano. Tukaongea naye. Ikifika saa saba, Odinga namwambia mimi niko hospitali na mlamwa hapa niweke. Nisikia mwili yangu ikatetemeka sana. Nikasema tuliongea naye akatoa sauti nzuri. Hata hii sauti ni kuonyesha ya ugonjwa. Lakini mimi nasema wacha tumwachilie Mungu, mkono wa Mwenyezi Mungu amuongoze kwa safari yake, aende kupumzika. Kwa sababu ameteseka ulimwengu hii na magonjwa,
Mungu amlaze pahali pema. Yale tu Mungu akambariki. Jumalama liange jumaliziku hitu kadogo kule njira hako hako nizi njira hako tuwa zengo witu wa njibu tuwa mkano ugoni wanawe mlamo wange iyo wangi njiriza mibo mamabo nikibundi mama wabo zari za atro hokare mani ya njiriza kuhuza kumbuguru witu mjaji wabo gaza mkano ugoni ura wabiri dara ngezumi ima mduze ni ya nyumulina ni nzi ya zede ngo pati nzi kumwenye wabo dara ya zede ngo wada nungkana wabo ura wabiri mbozo na mbozo nene nza kune mbozo ya waba jina mbozo uzu ndi na kwane wana kumenele na mwela ipi na lakini kina saa ya kwa ambanya kumene gana rika ndaza hawa hawa numrembe nene na hawa numrembe na wana vitule na hawa na ba na kwa kamena ndio babiru kina na nabe primary school ya soma kurai na hiza gilabai na masomo ya dana aduka msecondary na mara ura high school zele na haja mkoleji nembe na ye Weya aduka aduchi mdu we nyumba shemeji wange nabe Albert Odinga yaza ekoseka komoroma kotebana ni mbola nuba nuno lya aduka ni ahoyo na yena manya bandu kwa kudukira bandu bakonera kuba ni nyumba kusema kweli ba inubu yandi wabo ni mbugura mkana witura kuri mlamwa wange kuri shemeji wange Nindi ili za shemeji wange Albert Odinga mkono bigwe. Mbola ngo hee mkano mrai. Wabiru kanama nizigasi josi. Kambia ndahula kuba kuba nida. Lagi za kuze ngo wetu bangu nina madari kwa koremba nada. Bisa yosi nukoseka. Kenya zize ngira ndio kwezani wajanzi mumba. Kika na wifa wanga wana shemeji niseko zindere. Kumaja goba kristo wa mdu jano. Tunataka maombi. Kwa wele liga ina kinyo kutawele mga na basiru mba kugwa usi kulekele na sae inazumuza wazumuza waombelezaji wote wote ambao wamekuja kufariji na wasalimu kwa jina Yesu amjambo amjambo tena mzee Kometa ni Janet Ndavula Aziaya nimbe Albert nawe mramwa na kasei jari mharikwa Nashukuru Mungu kwa sababu yeye alitangulia kwa mji na mimi nikamfuata kwa hivyo alinikaribisha mimi ya Aziaya na namshukuru kwa sababu alikuwa mzuri alikuwa mkristo mwema tulikaa na yeye vizuri sana kila mara tulikuwa tunatembeleana ananikaribisha na mimi pia namkaribisha Nakumbuka mara ya mwisho alikuwa kwangu huko Serengeti pande wa Likuyani. Akiwa tu mgonjwa alikuja na mlamwana na watoto tukakaa nao vizuri. Lakini nahitaji maombi kwa sababu nimebaki peke yangu. Wale wote ambao nilipata wameshaenda na nimebaki peke yangu na mzee wangu na mlamwana. Kwa hivyo tunahitaji maombi ili wale watoto ambao wamebaki waweze kuwa na nguvu ya kuendeleza jamii ya Aziaya. Na mimi mwenyewe namshukuru mlamwa kwa sababu alichukua jukumu ya kulea mama. Kitu ambacho wanaume wengi hawawezi. Alitembea naye, alikaa naye, alimlisha. Kila mara alionyesha upendo. Kwa hivyo namshukuru na ningependa muombea apate nguvu. Alinde watoto. Najua mama ndiye alikuwa karibu sana na watoto. Lakini saa hii yeye ndiye atakuwa karibu. Atakuwa mama, atakuwa baba. Lakini akishika kanisa, Mungu atampa nguvu na ataweza kulinda watoto na wajukuu na vitukuu na wale ambao watakuja nyuma. Nashukuru Mungu kwa sababu Agnes alishika kanisa.
Vila aliolewa kwa mji, akaendelea kuwa mfriend na akashika kanisa, na kanisa imefanya kazi hapa. Kila somanga mlira galisha, mami wange la wambwa, yudaniye wa mzama, ndere langa mno. Mwayo wange kwenanga ive, mwami amba unende, mele wamo, mele wange, amba na unende. Ombele zenyine murigena, mwayo wange kulido, gumili anga no moro, meta mazengogo. Ilikuwa usiku karibu saa tano tukiwa na ndugu yangu kwangu nyumbani. Alikuwa amekuja kupumzika baada ya kusindikiza mpenzi wake kule Eldoret Hospital. Kapata habari kwamba Madam Agnes amezidiwa sana. Tulishikwa na bumbuwazi namna ambayo kwamba tungeleza ndugu yangu habari juu ya mpenzi wake. Lakini Mwenyezi Mungu alitupa nafasi, wana walituma gari, kaja kumchukua, kampeleka mpaka Moi Referral Hospital. Kidogo tukapata kwamba hayuko, amepata kulala usingizi. Mimi mwenyewe nilitetema sana, sababu nalimpenda ndugu yangu pamoja na Madam Agnes. Hata bibi yangu wakaanza kuangaika, kasema ni nini sasa itakuwa hapa. Kwa ajili hiyo tulituma habari kwa Mwenyezi Mungu atupe nguvu. Nikapata nguvu. Ningesema ambayo kwamba kwa wana ambao waliowachwa pamoja na ndugu wangu. Kwani waliowachwa, msingi ambao Madam Agnes aliweza kuweka hapa, msingi imara ambao kwamba inatakikana nyinyi watoto mliowachwa mpate kuhiga, muhike namna ya mameno alikuwa anaishi. Alipenda Kristo, alikuwa na bidii shambani, alikuwa na bidii shuleni. Hata watoto yake hakutaka kusahau, walisoma
zaidi. Alipambana mno namna wana wake wangeweza kupata elimu nzuri. Alifanya hivyo. Amewacha picha nzuri ambao kwamba hata sote tulio hapa tupate kuiga historia iliyo nzuri kama hiyo. Mtu au mwana yeyote ataweza kukumbuka mama alichokifanya kwa ajili yao. Na mioyo ambayo imekishapata ufa ganzi ya mke ipate kuona mtembea na Kristo. Ninao wale ambao tunashiriki nao kutoka Seregoit. Sijui kama amekuja au hajakuja. Kama amekuja waweza kusimama tu pale pale walipo. Wakainua mikono yao. Ah, nambora sande okononda ukumba zinguru. Inginga ruanganaga na ndede kerangi. Abakristo bose abantu kokuhabina nabiko batuli hale bose. Mujeri za mwita ya Kristo mwende bose. Nilaende pali. Nilaende kakorani. Nkeno tuko Tanga, ndina sio mini sio ma. Kalinenga laga. Nilangwa kwa wala nyasaya. Ndari jimangasi. Yesa asami. Yesa asami. Mwanda kalagi mwoshi. Yesa asami. Mwani tunu. Kwa ya angana na ya zaidi zaidi. Kaliwando wa wala nga wanda wa vivo kama wala. Na kwa wala dae. Wanda wala mkana na mkani mwoshi. Mwani tunu nda kolelela. Da kolera. Ya ingudi si mkumweli kwa afe. Tima kwa nisikina kida. Koma wama na ye. Na mbola wani ito nambi lo. Kwa akonde tekele nge nambi. Oh sande. Sande ligari. Ichoko rutanga nge kogendo. Gende ni imbimu na kere ngicho. Unara kukwa. Wani ito ya mbola. Mbuli. Wani ito kwa yanga na nale. Mwanga tulie tamba mwanga mama. Mama wangu ni mwanga baba. Nindi piano. Mwana ana kali mdiku gawiri abaga. Lakini kutule terenge ni ngwa ni ndeleka. Bachasa ala. Kutwana kazo kerenge ndari ndi kino safari ndara. Ndare ni mbole mwani ito. Usalu uramu. Nasaya nawa na yanda. Na antina le kani kukoro na urasana. Ubaya go, nenu mlereji, kutikawa zirindi, na angotwa, mimi na hali uzi. Kile kenene, mkusale. Mkuweke mnisale kine nene, kani kuna wene kusale. Kani mnini mkusale, na kuna wene kutasale. Nisale jidu ukalodale. Yako genjine, ya saa mugasiti. Kumieta hile nikaleza, mkiweza kutuibihida. Sala, kutuaka neano. Kila zimbabasi zina lianza lige. Raka mchezi mlito yose, mirembe bose. Mirembe kandi. Mwani yesi zomye. Zimbe nili sanja kule hova na saye kule lianzi mbe mwoyo kila zimbabasi zize. Kanda huna mkana uito kuzi. Nda kena, nindila ni mbele la nembora mwani tuyo kwa gilu kanale. Miko soma nale. Kwa hati mbila nakumba. Isingali tuja amezi kwa wakanya. Mbola kare kerenge. Ndali ningiri kuduka dali. Kuna eno mbogu ila kuna asisi. Eruru ambola ya kutura ho. Ndali nombeli. Na maliga manyingi. Nitali na sala kukone. Kumanako wabageni mkivara kinu. Rana sala kuranga. Muhu kira muja. Wakendo rumkane turuka asisi. Na sala mingu likiri yango azimu kiritu cha Abraham. Na sala nayanda na kuagana. Sande, na sala mgasi. Na angwa Jessica Mori. Sante. Sa, na msalimu kwa jina la Yesu, amjambo. Amjambo. Ngaongea kwa ufupi kwa niaba ya shosho Rose Benja. Ambaye hali yake haiwezi mruhusu kuongea. Shoshu na
Shosho Agnes walikuwa marafiki sana. Itakuwa ni huzuni sana kwa Shosho kubaki peke yake, maana matumaini ya Shosho Rose kwa Agnes ilikuwa ya hali ya juu. Ni huzuni kwa familia kwa ujumla. Hali ya Rose, ingawa ni sister Agnes kubwa, hali yake ainge mruhusu kuongea. Ilhali angesema mambo mengi sana kuhusu rafiki yake ambaye ni sister yake. Huyu ni mkubwa kwa mwenda zake Rose, na mtasema kwamba sote Guga, Mr. Odinga, tutakuweka kwa maombi pamoja na vijana wako kwa jumla na familia, tutazidi kusimama na wewe. Asema mwenda zake asafiri salama. Amen. Sante. Thank you. Ndinyange musanja ya hoba na sfai. Waka mbele ambele jimbaba sika kanuki jiku nyumbe mwolo. Sika wawani chango lidai. Ndi jiku ya ambulanga ya jiku ya Jumapili. Nemuluma nungera simaninzi kuchiti mahanga. Na ambola wogo geli nanzi yo. Umanyiku nanzi aa. Umwana wingi za kukuda nimbola. Amwani tuli. Ya ambola umwani mtenisha. Engo bila kumbele mtuli. Kumahanga nilo kwe. Abandu wala aseka. Daruka lebo da kubitwi gene nene. Abandu ni mandizi mbeo. Nima seba baya. Iki chaka kulia nanzi gali umwani chogoti. Na kutula na kazwe kerenge ndasa dani. Kuna vino mbubu ila ngu. Mbani sizile jaba kere. Sile zinge keke. Sika vengo. Abandu vana sae mbeno vele. Mbeno vele vane neno mbani za yeno. Umwani utu uganda vele anga ningeli zinguru. Uganda vekangi kuzi nivi bangi. Nizi siongo. Yani ingili za burahi. Kani kumutana na burahi. Mama wewe. Nindi baba. Iyua ronda baba kumugongo. Iyua ronda baba kumugongo. Makwabiru kaburahi. Kunyupari kumumpala dali. Umundu kubora uli mwana uli wabuyu dali. Indati zu wa sengere oda. Yamana nabora jina mwaba ange mikubuti. Nenu ulele yabone nene. Nabuza Yehova na sai. Ole nizinguru alakuga asiza. Na muramwa Odinga. Umane kerenge chumundu mkari. Kere lugano. Kerenge chumundu msaza. Kere lugano. Ipuzele mkivara muno. Kugosi. Ako uhulira utavika matumba. Ole baraha. Nusala na sai. Nasala kulinda kuliosi. Nularinga vana. Ularinga vasukuru. Gobola ndio uhulire. Ndiye kaya bana ngarosa engefu ambasa. Eli ni chika umukali hoboge. Uri ndi abasaza sikabenge. Maria uli mwesu uli mwesu mimi ni tajiri kweli. Imuri kanisa na wale wote ambao wamekuja kutufariji, baba na ndugu zangu, tukiongea sisi wote tutakata, hata wenye kuongea wengine hawataongea. Kwa hivyo tunaweza imba chorus moja, alafu nitauliza, nitaona wale ambao nitapatiwa nafasi wawili au watatu, na wengine tutapitia tu kwa wimbo. Mtu atupe chorus.
sitaki wimbo lakini chorus tu. Ila damu yake Bwana Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Asanteni kwa kila familia mmoja abaki. Ukiona kwa familia yenu mnabaki wawili na wajua na kumoa mmoja tabaki. Kwa kila familia mmoja abaki, wawakilishi wengine. Na wale wote ambao tumekuja kufariji, tusalimiane katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona tumefifia ni kama hatuna nguvu? Mimi niseme hivi, vile tulivyo hivi tuna huzuni kubwa sana. Huyu mama yangu wakati walipofanya harusi na huyu baba, mimi nilikuwa mmoja wa kubeba maua. Nilijivunia sana harusi ya wazazi wangu, ingawaje nilikuwa bado ningali mdogo na miaka 9 hivi. Kwa hivyo tumepoteza mama, mama wa mapenzi, mama wa kukaribisha wageni, mama ambaye habagui. Kwa hivyo tumebaki hapa na watoto, baba ako hapa. Kilicho kikubwa sisi tutawaweka tu kwa maombi, Mungu wake aweze kusimama naye. Mungu atamuonyesha njia ya kukaa na hao watoto. Kwa hivyo sisi hatuna mengi, japokuwa tu hii ni njia yetu sisi sote. Mama, Mungu akuweke mahali pema alipokuandalia. Mimi na Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Jennifer Vodembo Ababo. Niki represent familia ya Ronaji Ronaji ambaye ni ndugu ya Aziaya. Nimehuzunika sana kwa kumpoteza mama. Tulikuwa tumebaki na wamama wawili. Sasa tumempoteza huyu. Ni huzuni sana kwa familia yetu. Mzidi kutuombea. Asanteni. Wanyote mliofika hapa, wale ambao wamesimamia kanisa kwa mkutano huu, amjambo. Mimi nasema mzee Odinga ni pole. Mama yangu na huyu ambaye amelala, mama yangu ndiye alikuwa mkubwa kwa hiyo familia. Na sisi tumehudunika sana na tumetokea sehemu za Vihiga kuja kupeana pole yetu hapa. Na vijana ambao wamebaki hapa, mwasiliane na mzee kwa njia ya upole na Mungu atambariki. Kwa wale ambao wamenisikiza kwetu ni injili, na jambo lilioko ni maombi kwa hii familia ambayo tumehudhunika. Watu wa familia yetu, marafiki na watu ambao wamekuja kutufariji, hamjambo. Kwa majina naitwa Peace Agufana Ndavura. Yule pale ni baba yangu na mama yangu, Ndavura na Janet. Mimi nitasema hii kwa niaba ya ndugu zangu na dada zangu. Mara ya mwisho kuwa na mama ilikuwa tarehe 8 April wakati wa Easter. Mke wangu ameketi mahali pale. Tulikuja nyumbani akanielezea twende tuone mama na dada. Tukakuja hapa, tulifika karibu saa 8 hiyo Jumamosi tarehe 8. Tukakaa nao. Mama alikuwa mchangamfu kabisa.
sijai kumuona kama amechangamka hivyo. Hata baba Odinga jana alikuwa akiniuliza kwani mama yawa heza kwa hii. Tumepoteza mama ambaye alikuwa anatulea vizuri, alikuwa anatupatia mawazo, lakini tumekubali kazi ya Mungu, hatuwezi kuuliza maswali. Mama apumzike vyema. Na wageni wote mliofika hapa, waheshimiwa wote wa siasa kama mko hapa, ndugu zangu na dada, baba aliofiwa na mke wake, pole sana. Hiyo ni fimbo kubwa sana, lakini Mungu atakufariji. Ndugu zangu na dada wale ambao wamefiwa na mama, poleni sana. Mungu akawasaidie mpate nguvu ya kujiendeleza. Wageni wengine wote waliokuja kutusaidia kutoka pembe zote za Kenya hii, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjamboni. Hamjamboni. Maybe mnaelewa hii lugha. God is good and all the time. That is the language you are going to use here. That is how you can greet us. Actually, I'm a good time keeper, don't worry. Kitu cha kwanza nasema, huyu mama alikuwa mama mwenye ujasiri sana. Mama alikuwa mwenye heshima kwa jamii yake, alikuwa mwenye heshima kwa baba, na mama huyu alikuwa mwaminifu kwa huyu baba. Hiyo mimi nitawaambia leo mjue kama hamna habari. Alikuwa mwaminifu sana kwa huyu baba. Mama huyu alikuwa mwaminifu sana kwa kanisa. Alilinda kanisa hapa mpaka watu hawa kanisa ukiwaona hapa wana furaha kuja kusaidia mama kazi yake ya kumsindikiza. Tunampatia hiyo maua. Mama huyu alikuwa mama mwenye bidii katika shamba hili. Hata mkiona hapa vile panakaa, mama alipenda usafi. Hata juzi tu nilikuwa hapa, mama akipaka hii nyumba. Na muulizo napaka nyumba mama na Christmas liishi. Ananiambia mimi nitakuwa na wageni wengi, ni kama mama alihisi kifo chake. Mimi nasema poleni sana. Bali na mama huyu kuwa mama yangu, alikuwa mwalimu wangu. Aliwahi kunifunza nikiwa primary school. So chukuru. Hiki Kiingereza mimi naongea, I know how to speak English, but let me not talk it. But what I'm meaning is that huyu mama alinifunza hicho Kiingereza mnasikia nikiongea. Hallelujah. Hicho Kiingereza kilitoka kwa huyu mama. Alinifunza lower primary in Kidondo Primary School, okay? Kwa hivyo tunashukuru kwa kazi njema alifanya. Watoto wake wote wamekaa chini ya umbrella ya huyu mama wakishikana kwa pamoja, na sitaki nisikie hata mmoja anatoka nje ama anaenda huku. Ukitoka nje, sisi ndugu zenu tutakuja kuwarudisha kwa boma hili. Nataka boma hili likue na mtiendeleze, and then you go to a next step as we go to a new year. Ningesema mengi lakini time, ama mmenipa time niendelee kuongea. Asante, asante sana. Wacha dad barikiwe. Mimi nilikuwa captain. Huyu ametoka kuzungumza karibu aniangushe kidogo, lakini kazi yangu ilikuwa ku keep time. Kwa hivyo niite tu captain. Nitawaachia dada yangu atufungie hicho kipindi kwa sababu yeye ndiye amekuwa nasi wa mama. Yule mbilivu gani? Mrembe kandi. Abana wa mama mrembe. Kasi sivasenge mrembe ja mama. Diganisa ya friends mrembe. Na washukuru sana. Kwanza naanza kupeana pongezi kwa kanisa la friends. Wametembea na sisi. Wamemconsoled mama mpaka mahali amefika. Kuongea juu ya mama. Mama ni mama. Mama ni mama. Kitu ya kwanza, naongea mama kama wenye wamejua a lioness. Mtaenda mfanye research, mjue kazi ya lioness, simba kike inafanyanga kazi gani. Mtajijibu. Mmesikia? Kitu ya pili, mama mama ya upendo. Sijui hata siwezi kusema nini. Mama alipenda watoto wake. Mama alipenda mabibi ya vijana. Mwenye hakutaka kupendeka, labda tu ni wa nuks. Mama ni mama. Ulipia mtoto yako shule, nuhakikishe bibi ya kijana ameenda college na pesa ya pension. Si huyo ni mama? Si huyo ni mama? Hata mimi siwezi fanya hivyo. Nitembee na slippers shule, alafu ni pate pension, nilipie bibi ya kijana. Alikuja kuzaa mapu kunini?
kuenda shule. So mama wengi wanasema hivyo. Na lakini huyu ni mama, mama wa kipekee. Kama nasema uongo, bibi ya marehemu Newton can bear witness. She's one of the beneficiaries. Mama ni mama. Sisi tumelelewa kwa boma ya Siaya, tulifunzwa mama wa mama wetu ni wa mama. Mimi nikikuja hapa ni kama nimekuja kwa mama yangu mzazi. Sio mahindi niko naye, lakini mama anakupea mahindi kunia. Maharagwe ni mama, ni mama, ni mama. Niseme ni mama, mama full of love. We miss her smile as a family. Na mimi ni kama rafiki yake, ni kama dada yake, na ni mama. Kwa mandugu zangu, mimi ningependa mkae na umoja. Na mkikaa na umoja, mtalenda baba. Unajua kulinda mzee mwenye amefiwa na bibi yake sio rahisi. Na lakini mkiwa pamoja tu hivi, Mungu atawasaidia. Kumalizia, nampa pongezi bibi ya kijana mdogo. Namalizia, Mungu akubariki. Na kama kungekuwa na kijana kwa familia ya Aziae mwenye ajao, ningemwambia ajaribie Central. Ajaribie huko kabisa. She has done a good job na Nyanza. Angejaribia huko. Mungu awabariki. Ningeongea juu ya ugonjwa nimeambiwa imeandikwa. Otherwise, Mungu awatende mema wa mama wa friends, majirani na marafiki wote. Remain blessed. Friends, all the family members and relatives who are here, I'm Grace Omwanda from Nyanza. Nimekuja hapa kuomboleza na hawa tumekuwa marafiki kwa siku mingi sana. Otherwise, ningependa nimpatie huyu nyeka yangu aongee kidogo kuhusu hii familia na vile tumekuja hapa. Ni pole, pole, pole sana. Asanteni. Glory to the church presiding over this funeral. We salute you, we respect you, and we appreciate you. Where is Angela? Betha, are you around? Come and stand next to me, my baby. By both parents. But she has taken care of her siblings. She's a real mother figure. And I think she was able to play that role because of the parents in her second home. Nitanena kwa niaba ya familia ya Omwanda from Sakwa Bondo in Nyanza. Mama Agnes na baba tuliwajua kwa msafara wa shida. Mamake Angela alipoanza kuugua alikuwa daktari Busia. Kwetu mahali tumeolewa, wengine ni wakubwa, lakini kwa wepesi wetu na kuitwa wadogo, kila mara tulikuwa tunaandamana kwenda kumtembelea mamake Angela, our co-wife na huyu. Hakuna siku tulifunga safari kwenda kumtembelea mgonjwa wetu na kukosa kuwapata hawa. Si huo ni upendo? Msichana bado hata hawajajua ana tabia gani. Lakini kila njia kiguu kwenda kumuona msanji wao. They were good people. Wakati huo mama anapambana na ugonjwa, amesomesha watoto wake, anataka kuwa sasa ajenge nyumba yake kamili.
ile mbao tulitumia kufanyia roofing ya nyumba ya mama Angela. Huyo mzee alipasua mwenyewe na akabeba mwenyewe akaleta mpaka Bondo. Kama sio mke mwema, angekubali? Si baba anatenda tu kama mama anapeana support. Hawa watu wamekuwa wazuri. Na hata mwenye anasema atanyang'anya microphone. Wakati mtu anasema maneno mazito kama haya, utaweza kumsongea kweli? This couple, mzee Odinga na mama Agnes, wamekuwa marafiki wetu wa dhati. Hata kama tunazika kuku, hawakosi. Mtoto ambaye amekufia tumboni hajapewa jina, hawakosi. Na hata mimi ningefariki, hawangekosa. Hawa ni marafiki. Mwendo huu umekuwa rahisi sana kwao. Tena baba anakuja, analala wakati sasa mama alikuwa ameanza kuwa na mwili wa kudhoofi. Na ndio maana hata sisi tulianzia kwa mucha. When my daughter got married here, upendo Betha ameonyeshwa, hata mimi kijana wangu ameoa Mluya, siwezi kufikia. Walimzingira mwanangu, wakamkumbatia na kumpapasa na upendo wa Mungu na pia wa dunia. Wamekuwa wazazi wema kwa msichana wetu. Wajua msichana wako akiteseka mahali, huwezi kosa kujua, sivyo wa mama? My daughter is in a good home. I appreciate this family. Alafu ugonjwa. Wakati mama alikuwa mgonjwa, amefanyiwa amputation, tumekuja tukamtembelea. She had hopes. She had accepted. Alikuwa na ujasiri. Ukimwonea huruma, hata sasa yeye ndio anakupa moyo. Hatukujua ungetokea hivi. Tukaongea na huyu mama, tupange tumtembelee mwezi wa Juni. Lakini sasa wapi? Her death shocked us. Nikimalizia, kwa watoto wa mzee, nawasihi sana, muwe watulivu na baba yenu. Mpeni wakati rahisi. I am a total orphan. Going back to a deserted home is not easy. Lakini kama baba bado atakuwa, mtakuwa na huyo moyo wa kurudi. Mpeni kazi rahisi. Nyawana, usiepuna, sasa na kuongelesha. Ask God for self-control. If you don't have it, you will pray. But I will pray for you. And you also continue praying. Jipe moyo, omba Mungu akurehemu, akuinue. I gave you 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Sio wewe wa kwanza kumpoteza mama. Read that verse, it will strengthen you. And to Angela, my daughter, I told you yesterday, you have been his daughter. Officially, I handed him to you yesterday. Now he is your baby. You now have 3 children. Mchukue mzee kama mtoto wako. Mlinde, msaidie kwa kila njia. Asanteni. Praise the Lord. Amen. Kwa majina mimi ni Pastor Billy Hawichuli, Friends Church. Familia hii, ninasema poleni. My daughter is here. I don't know whether she's around. Kuja kuone. Sisi, my daughter ako hapa. Yeye ni mtoto wa tata yangu. My sister is not here. She went to be with the Lord. Kwa hivyo nimekuja kusimama kwa miguu ya my sister. Mtoto ndio huyo. My sister alipumzika. Kwa hivyo mnasema pole, my daughter.
Mimi niko tumekuja na msea kwa hapa atawe kutu. Evi tuwe chuli. Cast away. Pole, tulijuana na familia hii kitambo kabla msichana huyu achaoleka hapa. Kwa hivyo ni familia tunajua, hatuwezi kuenda mambo mengi. Bali tunasema Mungu awatie nguvu na mfarijike ndani ya Kristo. Be blessed. Mirembe mwozi, itarumu amili zomi nye. Sisi tunahuzuni, mimi sana sana nahuzuni kwa maana tumeoa hata msichana kutoka hapa na sisi dada yangu atasema. Sababu nimechukua hii microphone, nimesindikiza dada yangu hapa, najua mzee sana, amefika kwangu. Na nikiwa na shida huko Maragoli, masi atakuja kae nasi mpaka wakati ambapo tutamaliza. Kwa hivyo nasema poleni, wacha Mungu achukue nafasi yake katika maisha yenu. Na hii mwenenda ambao mama ameenda ni yetu sisi wote. Na mkianza safari mpya, Yesu atangulie na mfuate na mtaweza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jina zangu ni Maslin Mirembe, napatia dada yangu tena ashuhudie. Praise God. Amen. Mimi kwa jina naitwa Esther Ishoga, natoka Ndalo. Watu wa Ndalo wako hapa wengi. Ebu simama tu mpunge mkono tu. Kama hali huko, eba beba mkono tu tuone. Na nimewaona wengi, mmeogopa kubeba mikono. Aya, asante, asante. Ni wengi. Mimi nimechukua hapa msichana ambaye anaitwa Masi Mogera. Mogera ni kijana wangu. Masi, uko hapa karibu? Hatukuoni vizuri. Mama hapa ndio wakati wa kuona. Mimi ambayo alipelekwa cottage nilienda huko kumuona. Roho ilinisumbua tu. Nikatoka saa hiyo haraka haraka. Nikaenda nikamkuta. Alikuwa anapumua pumua sana haraka. La tukaongea naye akanisalamia. Akaongea tu vizuri. Kama mtu ambaye haugui sana. Lakini alinieleza vile anagonjeka. Anasikia. Na huyu mama, siku hiyo hiyo nilitoka huko, ndio alikufa usiku huo. Labda Mungu alitaka tu tuonane na yeye mara ya mwisho. Nimehuzunika sana kwa sababu nilikuwa natarajia atapona ili tuonane tena. Nasema Mungu amweke mahali pema pake. Kwa sababu amekuwa mama mkarimu, mama wa upendo, na alikuwa rafiki yangu mzuri sana. Sina la kusema, ila nasema kwa familia pole, Mungu ampe nguvu, muendelee na maisha. Mungu alipenda huyo mama, akamchukua kwa wakati wake. Na sisi bado tungali safarini. Muombe Mungu kila wakati na ataendelea kumsaidia. Maombi mtapata na hao wazee watampa nguvu za kuendelea. Mzee pole, pole sana. Na siwezi kusema mengi sana kwa sababu mmeambiwa mengi na ni hayo hayo tu ambayo tunaendelea kusema. Kitu kizuri kinasema. Na huyu mama alikuwa mama wangu mzuri, mzuri, rafiki mzuri sana. Asante. Mungu awabariki. Mimi naitwa Moses Otiende. Nimesimama hapa sababu katika hili boma na mzee Odinga na mama Agnes, kuna msichana ameolewa hapa anaitwa Linda Jemai. Linda huko mahali wewe. Thank you. Mama Linda alipofariki, aliacha kwa mkono yangu na mama yangu, Shosho ya Linda. Shosho alipofariki, so inaonekana mimi ndio
mzazi ambaye amebaki na nisimame kama wasaidizi. Yale naweza kusema kuhusu huyu mama ambaye amelala. Mti mzuri unajulikana kwa matunda yake. Tumekuwa tukiwa na yoyote magumu na rahisi ya aina yoyote kule nyumbani Kimarako, hatujakosa kumuona mzee Odinga na mama. Wamekuwa nasi kila wakati. Na ile furaha walionyesha watoto yao, naweza kusema kwa ile ambao tunaonana kwa sawa vyote, Linda na Willis ni watoto wazuri. Na huo uzuri umetokana na mafunzo ya huyu mzee na huyu mama amelala. Poleni sana. Na yale tunasema mambo ya Mungu hatuwezi kuweka apili. Akisema huu ndio mke wangu nachukua leo, sisi kama binadamu hatuna ya kusema. Only the legacy, ule uzuri mama alifanya, muige. Na ile emptiness ya mzee kupoteza partner wake. Willis, kama ulikuwa unatumia 25 minutes kuongea na mzee, double it. Saa yote akiwa hawa akisikia sauti yenu, itampa nguvu na itamuongeza. Na mzee, kazi umefanya na mama, Mungu akurujishie sana. Ni asante, everybody appreciates. Vile nilisema, mama Linda alipofariki alimwacha kwa mikono yangu na mama na mke wangu Margaret Otiende ambaye yuko hapa. Labda atasalamia tu kwa sababu ya wakati. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya friends na wote ambao wamekuja kwa boma la mzee Odinga, mbarikiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa na msichana ambaye anaitwa Linda. Wakati mama yake alitoweka, alituachia mikononi mwetu pamoja na shosho yake ambaye ni Eunice Anyira. Boma la mzee Odinga, poleni, pole sana. Mama huyu amekuwa kikuja kwa matanga kule Jimarakwa. Hakuna wakati amekosa kukuja. Unasema aende salama. Naitwa Margaret Otiende. Kwa hivyo, kwa majina naitwa Evelyn Mindi kutoka Brigadia. Na tumechukua hapa msichana pia anaitwa Evelyn Kedogo. Nasimama na uwewe. Nimemuona. Kwa hivyo ningesema kanisa la Friends, Bwana Yesu asifiwe. Pastors of other churches and neighbors, Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao wameweza kuacha shughuli zao ni kwa ajili ya mama yetu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi ningesema pole sana kwa baba. Pia sisi nimesema kama Vasanji kwa sababu tulikuwa na mama watatu, wawili waliaga, kabaki mmoja na yeye ni mdhaifu, hawezi fika hapa. Sasa si ni Vasanji? Kwa hivyo Vasanji pole. Na pia baba pole. Kukua mjane si kitu rahisi. Lakini naomba watoto mshikilie baba. Mshikilie baba kabisa ili apate kuishi siku ambazo Mungu amependa kuishi. Si tusema mambo mengi sana, walitupa msichana. Wimbo inaimbanga umana inyanyamba indumbu. Huyo shimeji yangu ni mzuri. Alipokuja kwa poma letu, hakika alipata baba akiwa pia mzee kiasi hata kuliko baba huyo. Lakini hakushikilia imani ya kusema yeye ni msichana mkwe. Unajua Bukusa wanasema huwezi kusongea baba mkwe, sijui vitu gani. Hakuangalia hiyo, lakini alishikilia baba hadi kifo chake. Si mzuri? Na pia mimi ameweza kunisomesha mtoto wangu kule Nairobi hadi form 4 na amemsaidia kwa hali zote bila mimi mwenyewe. Si mzuri? Kwa hivyo boma hili ni la nidhamu, wamependa Mungu. Na sisi wote tupende Mungu ili tumalize njia zetu.
yani tukamilishe tunapochukuliwa tuwe tu mfano kama mama ambaye amelala. Kwa hivyo tumemiss, hatutamuona tena. Hilo pengo ni Mungu mwenyewe atajaza. Mbarikiwe sana. Nimbe hano ndi, be hano kijirumkana ve, ave mfamilie wakaranga Madam Sarah. Wala. Madam Sarah uko wapi? Madam Sarah nakirikuta, jeliza ikanisa. Chaki ya frenzi, mirembe. Mirembe, ave Madam Sarah, mkana ubande, ubande mbozange. Nimbe hano, zimbe hano kijira, oye mlaje tu ubande, ave hodare. Mkelebe, Beatrice ubande, ya minika, atura mbogo no dare. Icho kijira adaku, singira hano, mbirenge biyavo, kijiru mkano oyo. Na isifwa ya mama Agnes, manange nora kutuwa na mkano oyo. Gote la morome kihano, nakakuyelera mutana kuhosi dawe. Kenene sana, jenzi narakobora, vasanji Odinga, wakatanga urogendurusha. Rogendurusha bujira, wacho wa mbeza nanga ya hano, mama Agnes. Rogendurusha tuweniru, noro doto dawe. Navusa, nuhi suda kuna sale, rumaneru wangu hii. Abana mbulani mbolwa na bandu bose baka muromano muhenze ku babenyu mwangalie baba yenu musonga karibu na yeye na mkisonga karibu na yeye Mungu atamongeza nguvu na atamuongeza hata siku za kuishi kwa hii boma kwa sababu hii boma bila mzazi hata hamtaitamani. Kwa hiyo watoto msonge karibu na baba ili apate nguvu ya kulinda hii boma ambayo imewachwa na mama. Basanji Odinga, ujawachwa bila mtu, umewachwa na Yesu na Mungu baba yake. Kwa hivyo, ubarikiwe na waombolezaji wote wale wamekuja, Wakristo wote ambao mmekuja, nabi yuko wosi, maombi ndio mtawacha hapa kwa hii boma sababu ya Basanji Odinga. Na Mungu atamtia nguvu mkimwachia maombi mahali mtaenda mzidi kuwaombea wote na ni hayo tu. Mbarikiwe. Basanji pole sana, pole. Nachukua nafasi hii tena kuwapa watoto wangu kwa ujumla poleni sana watoto wangu, poleni sana. Mungu atawashikilia. Mbali na hayo watoto wangu na wahimiza ya kwamba mshikane pamoja kama vile mnaonanga hiyo nyumba ya Masai na sokoto hivi, muweze kuwa kitu kimoja na saidi ya yote muweze kuangalia Basanji wangu. Muweze kuangalia Basanji wangu. Ya pili, nataka kufua kofi yangu kwa Basanji wangu mwenda sake kwa malezi ambayo amekuwa kwa watoto wangu. Msichana wangu naona kuja hapa. Kuja hapa.